mtu wa neno, hakuwa mtu wa maneno. Kwa hivyo be very brief. Sawa sawa. Mama alikuwa mhubiri na alikuwa anahubiri tu neno. Kwa hivyo nitaanza, my brother mkubwa amemaliza. Naanza na huyo ni kitinda mimba wetu last born. Imemgonga sana. Sijui kama ataweza kuongea, lakini ako na best half wake, ataongea kwa niaba yake. Alafu tutaenda kwa my brother mwingine, ndio niende kwa my sisters. Alafu nitaongea juu ya mama yangu. Ulizako tu kama kwa delivery, alafu kama ninakuwa nikiziwe Ulembe hadi. Nauliza kama ni delivery, alafu nipigie. Kwa majina naitwa Emi, mke wake Tony. Kwa mamiti sinaweza kwa maindo tunawaambia poleni. Wacha Mungu awatie. Mbarikiwe sana. Wakati nyote kwa jina la Yesu mjambo. Hatujambo. Mama alikuwa rafiki yangu. Mama amekuwa kiongozi wa kanisa. Mama alikuwa na furaha. Bwana asifiwe. Sasa hapo sitakuja kukasirika hapa. Nikuja kufurahi. Mama yangu mama hapo kutambua uwepo wa Mungu. Uko chini. Iko. Lazima tusiku ngumu. Lazima tuko mapema. Uko chini. Lazima kwenda mtoto. Ndio nalo fungu. Ndio kurudia mdogo kidogo. Namba 3. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina najulikana kama Justin Wabonga. Kashaneti pole. Mungu atamupa nguvu. Na ni hayo tu. Acha mama zangu waache kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Consolata songa hapa karibu. Huyu ni dada yetu ambaye amekuwa anakaa na mama yetu. Tunampenda, ametulindia mama vizuri sana na tunamuombea mama. Tunamuombea kwamba Mungu ambariki. Salimia tu neno moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kunitia nguvu kwa neno la Mungu, akinisomea basi ambaye inasema ya kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Akasema nisikawahi sikia vitina ya watu nikamwacha. Nikasema kwa kweli nitafanya hivyo. Sasa watoto wake wananipenda na wananipenda sana. Hayo tu Bwana kabisa. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Ndio Kwa ajili ya mamangu alikuwa mtu mwenye anapenda neno la Mungu. Kila wakati tukija anatueleza juu ya neno la Mungu tuweze kutii wakubwa wetu na mtu yoyote. Mimi nashukuru tu maana mama yangu ameenda kama anamjua Mungu, na Mungu ailaze roho yake mahali pazuri patakatifu. Na wenye wamenifuata wote kutoka Nzoia, mashemeji zangu, karibuni. Hata wale wenye wa Kristo ninawakaribisha. Asanteni kutoka Nzoia, mkaweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Na mimi nataka kushukuru Mungu kwa hii siku, jinsi alivyoitengeneza ikawa jinsi ilivyo. Kwa hivyo kabla sijanena chochote, ningependa kutambua uwepo wa wale wapendwa ambao wamenifuata kutoka Naitiri, wengine kutoka Binyenya Nyortis na wengine kutoka sehemu zingine. Ningependa kuomba ya kwamba msonge tu hapa, mseme tu jina. Wamekuja kama watu 1000 wataongea wote.
Bwana asifiwe. Mimi wakati huu nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mama yangu. Juzi last week part 1 nilikuwa hapa, nilitoka nyumbani na mahindi, nikasema wacha niletee mama mahindi. Wakati nilifika hapa nikapata mama hali ambaye alikuwa haikuwa mzuri sana. Nikauliza aunti, kwani mama yangu amefanya nini? Akaniambia mama amekuwa tu mgonjwa, hata macho ni kama haioni vizuri, na sijui ni kwa nini. Hata kutembea alikuwa atembei vizuri. Aunti alitengeneza chakula tukakula, na baadaye nikasema kwa ajili ya hii hali ambayo mama ako ndani, wacha nirudi nyumbani nitengeneze boma, baadaye nirudi nikae hapa kwa wiki moja ili nichunguze hali yake vile ilivyo. So wakati nilikuwa najipanga kurudi, nikapigiwa simu ya kwamba mama yangu ako hospitali. Na waliniambia kwamba ako hospitali lakini anaita tu Frida. So wakati nilienda nikapata mama yangu sasa haongei, amefunga tu mdomo na macho, hana nguvu, hawezi akajisupport kwa kitu chochote. Nilikaa na mama yangu kwa muda wa wiki moja, lakini hakuwa ana respond. Nikasema wacha nirudi nyumbani, ni hivi ya kwamba dada yangu ambaye namfuata naye akuja akae naye wiki moja, tena baadaye tarudi. Na hapo tulikuwa tukisaidiana na mtoto wa dada yangu, kwa sababu mama alikuwa mzito sana, hata wewe mtu mmoja hawezi ukamhudumia. Kwa hivyo wakati nirudi nyumbani nikajipanga kurudi tena kuona mama, na baadaye nikapigiwa simu ya kwamba mama yangu ameenda. Wakati nilienda nyumbani kapata kweli amekufa na wamempeleka mochari. Kwa hivyo tumepoteza mama, na tunaomba ya kwamba Mungu atufungie mkanda, maana mama yetu alikuwa mama mshauri, amekuwa mama mcha Mungu, amekuwa mama ambaye hana ubaya na mtu. Hata asikie kwamba mtu amemwongea kitu kibaya, mama hangeweza kukasirika. Kwa hivyo tumepoteza mama mshauri, lakini Biblia inasema ya kwamba tusikie kama wale ambao hawakumjui Mungu, bali tulie kama wale ambao tunamjua. Na kwa sababu sisi tunatambua neno la Mungu, tunajua ya kwamba mama ameenda mahali pazuri, ili ya kwamba nasi tutakapotenda mazuri tutaenda mahali mama yetu ameenda. Kwa hivyo sina mengi, na mkaweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Salamu Koko Salome. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kitu cha kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa mipango ambayo aliweza kupanga haya matanga ya mama. Wakati niliitwa kwamba mama ni mgonjwa, nilitoka nyumbani nikaenda nikafika hospitalini kule Wamalwa Kijana Referral Hospital. Nilipofika mahali pale nikakuta mama hali ambayo halikuwamo. Kwa roho nikasema mama hataishi, lakini nashukuru Mama Bishop na kufalisha maua. Huyu mama amekuja hospitali nikikuweko safari 3 akiniombea, akitutia nguvu, akasema ya kwamba mama atapona, Koko Salome atapona. Akamshika kwa kifua akasema atapona. Na alipomuita Koko Salome, ni mimi Mama Bishop, mama aliinua mkono na akashika mkono wa mama akafanya hivi. Alafu mama akamwambia unaenda kupona. Mama akatamka amen. Licha maneno haikuwa inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alinitia moyo sikulia tena, maana nilikuwa analia tu, lakini niliona mama alikuja na mwenzake Apostle from Kitale, walituombea na wakatutia nguvu, tuliweza kusimama. Haleluya. Nikakaa huko siku 3 ikapita, nikarudi nyumbani.
Nikarudi tena huko, nikaingia huko Monday, nikakaa mpaka Jumamosi. Sasa daktari wakatuambia ya kwamba iwapo mam anakula, tunahitaji tumfute aende nyumbani, maana hapa hospitalini kuna wagonjwa mengi na pia kuna magonjwa ambayo wanaweza kushikwa mahali pale.